Habari njema kwa mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Africans na timu ya taifa ya Tanzania, pia mashabiki wa mchezaji Simon Msuva aliyekuwa akitumikia klabu ya JS Kabylie nchini Algeria, ni kwamba klabu yake imeweza kutangaza kuachana na mchezaji huyo katika dirisha hili dogo la usajili. Na huku vigogo wa ligi kuu soka Tanzania bara, Yanga pamoja na klabu ya Simba pamoja na Singida Big Stars wakitajwa kuweza kumsainisha mchezaji huyo. Na taarifa yenyewe ilivyotoka inasema kwamba klabu ya JS Kabylie imethibitisha kuwa mshambuliaji wao hatari Simon Msuva, raia wa Tanzania, ameondoka katika klabu hiyo baada ya makubaliano ya pande zote mbili, kwa maana ya pande ya Simon Msuva na management yake pamoja na upande wa klabu ya JS Kabylie. Na makubaliano ya pande zote mbili yamefikia kusitisha mkataba. Mshambuliaji Simon Msuva amecheza mechi 6 peke yake tangu alipojiunga na klabu hiyo na akitumikia JS Kabylie, ambapo katika mechi hizo 6 hakufanikiwa kufunga goli lolote katika mkataba wake ama msimu huu wa mwaka 2023-2024. Simon Msuva hajaondoka ndani ya klabu hiyo peke yake, ni pamoja na mchezaji mwingine Hichem Mokhtar ambaye yeye alifanikiwa kucheza mechi moja peke yake. Ni kwamba kwa ujumla klabu ya JS Kabylie imesitisha mkataba wa wachezaji wawili mpaka hivi sasa kwa makubaliano ya pande zote mbili, ambapo ni Simon Msuva na Hichem Mokhtar ambaye alifanikiwa kucheza mechi moja peke yake katika ligi ya msimu wa 2023-2024 nchini Algeria. Simba, Singida Big Stars pamoja na Yanga wanatajwa kuwa moja kati ya sababu ya Simon Msuva kukubali kuvunjiwa mkataba ili aweze kusaini ndani ya vilabu hivyo. Je, unafikiri klabu gani itampendeza na itamfaa Simon Msuva? Na ikumbukwe kabla ya kuondoka nchini Tanzania, Simon Msuva alikuwa akitumikia klabu ya Dar es Salaam Africans. Karibu katika sehemu ya comment, na hii inaitwa Easy Info 255. Mimi naitwa King Daddy. Usisahau kusubscribe, kucomment pia na kushare.